Ile ni ofisi yangu pale, mimi nauza maji. Lakini sasa hizi siku zote sina kazi. I'm a jobless man. Na hizo siku zote ndio tunaita ni kwa kitu kama crime na ifai kweli. Nafanya niko kazi yangu nafanya. Sasa nishinde niki sasa nikivunja manini zangu ndalala wapi? Kweli. Nigavari tu pata tu mpangilio vile kuko. Tusihangaike bure hata juice hatuna. Sawa? Ile kidogo atatusaidia nayo na ile tumejiwekea. Kila mtu anaenda shughuli yake. Kweli? Sina mambo mengine. Ni vibaya sana unapata mtu huyu anatoka shule anaenda home, anapata nyumba yao iko chini, hakuna nyumba. Kama nimekuwa very affected, nilikuwa na structures over 10 structures hapa chini. Na jana ndo walipima, sikuwa najua mali inafikia. Leo nilikuwa prepared, tuliamka mapema tukaanza kubomoa. Hawajatupia hata time ya kuokoa hata mabati, hata watu walikuwa kwa hizo nyumba hawajapewa time ya kutoa vitu. So amekaa tingatinga imekaa imebomoanisha tu vitu hivyo. Yaani kitu nilizouliza gava mbona kupewa wase time? Hata katiba imeandikwa tunafaa kupewa notice hata kama ni ya 3 months watu wajipange. Kwa sababu hii ni kitu ilijitokeza tu mara moja na kitu tumeona kama community ni kama government inataka kumaliza hizi vijiji zetu. Na wamekuwa kimbo wanataka kutupatia manyumba. Hizi nyumba zenye zinajengwa anasema ni za community. Watu kama sisi mahustlers. Mbona watu wenu watu wenye wamebomolewa kipelekwa kwa hizo manyumba? Mbona tuwaoni? Mbona hizi area zingine zenye tunaona pia mtu imepitiwa azibomolewi? Tunaona tu ni manyumba za wa informal settlements. Ni njia ya kumaliza vijiji ama ni nini? Watu elezee tuelewe vizuri. Tunaongea na rais kama Mkenya kama sisi. Tafadhali akubali watu wabomolewe mita 15 kutoka mtoni. Hizo zingine zinaitwa 30 ina displace watu wengi. Hata watu wamelala nje wakinyeshewa leo, wamama na watoto wana njaa, hawaendi kibarua. Sasa hata tunashangaa kweli sisi ni wa Kenya. Wazee na wamama na walemavu, watu wengi sana wameumia. Tunaomba serikali ikae chini pamoja na wawakilishi wetu ma MCS na MP wa Nairobi wajadiliane jinsi ya vile huo bomoaji uta take a human face. Sisi tuna serve community hapa, hawa wenye wako wana house sawa. Sisi ndio tuna serve hapa na juice tuli amishwa. Sasa hivi unaona hata hapo hiyo jiko iwaki na watu wako njaa. Sawa? Watu wako njaa. Watu hata wana mtu anaamka hivi anakaa ameshanganikiwa. Unalala unaamka na kama wewe ni mlevi na uko tu sober kweli juu zile ma problems tunapitia. So mimi ningependa tu kwa watazamaji na serikali watu wote mtuonekanie. Jituko huku tuko tu hivyo vile mnatuona kweli. Floods imetu affect. Hata tungepewa time. Hata tu heal. Tena ndio imekuja tena tingatinga zimeangusha watu. Tujapata time ya kuheal. Manze hii ni sad kwa community yetu. Tulikuwa tuna expect hata wafuate katiba hata kidogo. Katiba imesema vizuri tuko na right. Right ya kukua kwa nyumba nzuri. Lakini nini sasa tunaona tunabomolewa na hizo nyumba tulipromisiwa tupeleki. At least ungeona hata watu wenye walianza kubomolewa unachukuliwa mnapelekwa. Watoto wanalala nje. Sema tu kweli hadi mausi ukiangalia hii side shule aziko. Tuko pia jobless. Sasa hakuna kazi. Na gavana anasema tikazi kwa vijana. Hata kazi gani na si hatuna. Eh. Hey, watu sikie tu. Maji sasa waje wakibomoa tabs nini hizo pipes zenye zilikuwa zote haziko. So maji hakuna. Maybe tuende mpaka huko Kosovo huko juu Modaiga ndio tuende maji. Na pia si watu wa ghetto wetu tumezoea unapata ni express sasa. Hatuwezi make hiyo maji. Then choo pia wamebomoa choo zote juu atakuanga na hizo sewage. Place yenye maji zinaweza enda hakuna. So ni hiyo mto. Hakuna choo. Ni ngumu pia.